Okay, alright. Asante sana, karibu tena katika episode ya nane katika bonge la picture wanaita Aglama ane usilie mama asio. Katika episode ya nane tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia baba la baba. Kumbuka ni 0743133565 nambari za simu. Popote tu ulipo ndani na nje ya Tanzania unakuja WhatsApp unapata linki kwa upesi zaidi. Lakini pia kumbuka kufika sasa ndani ya jiji la Dar es Salaam ndani ya Universal Production kwa kuendelea kupata vile vigongo vilivyoenda shule, vile vigongo vya ukweli kabisa, zile picha kali za Kituruki kwa sasa zinatoka ndani ya Universal Production. Twende sambamba. Bwana we. Lakini pia kumbuka niko na Some Video Center akipatikana zile pande za kule Vingunguti 1, ni muuzaji wa siri zote zilizotafsiriwa na madijio kali kutoka ndani Universal Production. Lakini pia ni mkali ambaye anaweza kwenda kukuzia picha kwa njia link. Unaweza kupata huduma zote kupitia pale kwa mkali ambaye wanamuita Some Video Center. Lakini pia na wakali wengine kibao tu ambao nazidi kwenda kutusupport. Tuko sambamba. Hii ni episode ya 8 katika bonge la picha. Wanaita Aglama ane, yani usilie mama. Tulipo sheni po mbapo tunanzia. Okay, alright, episode 8. Hii hapa tulipoishia ndipo ambapo tunazia baba la baba. Usibonyeze kidude. Tunazidi kuwakilisha. 0743133565 nambari za simu za WhatsApp, lakini pia kwa ajili ya mahitaji ya linki, lakini pia kwa ajili ya mahitaji kutangaza biashara yako sasa na wewe mapema punguzo la bei lipo. Wewe tuna roho yako. Twende sambamba episode 8. Basi wakati huo binti alikuwa akitembea akisema kwamba tafadhali Damla, usimfikirie mtu yoyote. Hauhitajiki sasa kumweka mtu ndani ya moyo wako. Huku mwamba anasema lazima kuwe na mwanga. Kila siku nuru imekuwa haionekani, kila siku ni giza tu katika maisha yangu. Nahitaji nuru. Mwamba ana pesa nyingi lakini kwake bado anaona maisha hayako fresh. Yaani kuna kale kafra ambacho anaweza kuna kukakosa katika familia. Basi mwanamama huyo alikuwa akipiga simu namba unayopiga ipatikane acha ujumbe. Binti ametembea sana usiku mchana kutwa na sasa ni majira jioni. Mwanamama ambaye wanamuita Alive. Her şeyin yalan olduğunu öğreneceğiz senin. Ne kadar üzücü. Anakumbuka maneno ya ndugu yake akimwambia kwamba unakumbuka wakati ambapo uliweza kwenda kumwacha mtoto yule ukisema kwamba sio mwanao. Mimi niliweza kwenda kumwokoa mtoto kwenye kifo na kumpa uhai. Kwa hiyo yule ni mali yangu, yule ni mwanangu. Sio kwako. Alivyo alikuwa kilia akikumbuka maneno hayo. Machozi kabisa namtoka sasa. Unaambiwa kwamba mtoto sio taarabu kila mtu analo. Eh? Anaambia yule ni binti yangu jamani. Yule ni binti yangu kabisa eti. Ni mwanangu. Basi alipigiwa simu na Ali Osman. Basi binti akajikaza kweli kweli. Halo? Halo. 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 Ya içime bir sıkıntı. Kuna tatizo? Yardımak istedim. Nilitaka kupigia simu. İyi misin? Uko salama. Sen ağlıyor? Unalia. Binti akaamua tu kufunguka. Anambia hapana, silii. Mbona sasa kama unalia? Binti akaamua kulia mazima. Neredesin? Ambe uko wapi? Söyle. Niambie basi. Ambe niko kwenye bustani. Sasa bustani ipi niambie? Nije kukufuata. Yarın okulda benim notları fotokopi çektirsin. Basi wakati huo tunakuja nyumbani. Annem. Hey jamani mama. Çok teşekkür. Asante sana jamani mamangu. Ya sen ne? Yani sikujua kama ni wewe eti. Hivi kwa nini umeamua kununulia simu ya gharama kiasi hichi? Nafurahi jamani. Hii simu mpya nimeipenda. Ama bir şey diyeceğim. Bu çok pahalı bir. Lakini mama kwa nini umenunulia simu ya gharama kubwa hivi? Gerek vardı. Hii simu ina gharama kubwa sana. Uchopa. Hapo hapo akakumbuka kwamba ndugu yake ambapo aliweza kwenda kukutana naye mchana, yeye ndo aliweza kwenda kumpatia ile simu ya gharama na yeye aliweza kwenda kukataa. Anasema kwamba kwa baada ya miaka mingi, miaka 18, sasa nahitajika kuweza kwenda kumpatia mtoto wangu zawadi na nimemnunulia simu ya gharama kubwa. Naomba mpatie mwanangu. Ndio mama, mbona kama uko sawa?
vipi? Ambia Zainabu. Sosyumda bir şey var sana toplamasın. Kwa sasa unatakuwa kukaa chumbani tu, kutulia. Eh, jamani msubiri. Zainabu umenunua simu. Annem aldı. Ambia ndio mamangu ruka nunulia. Zainabu yorgun. Ambia Zainabu mpendo wangu. Nadhani hii simu itampendeza. Jamani shanga. Mbona simu ya gharama hivi jamani tumemnunulia? Nzuri. 2000 lira mı? He, embo. Mungu wangu. Mbona simu ya gharama hivi? Ya doğum günü. Ambe ni zaadi kwa ajili ya Zainabu. Sasa baba naye akawa amekuja. Ambe kuna nini? Mbona kuna lele? Ndio. Ambia mama. Çok fena. Embo angalia binti yako amemnunulia mwanae simu ya gharama kweli. Alakası var ya alt tarafı. Anaambia kuna kitu gani ambacho kinaendelea si simu mwanangu? Anasema ni umediriki kumnunulia simu mwanao ya gharama. Wakati juzi kati tulikuwa tuna shida hapa hata ila kula hatuna. Umeshinda kutoa ila kula kweli umeenda kumnunulia simu mwanao ya gharama. Hem nenda ndani. Tulia baba alimsubirisha. Umepata wapi pesa yote hiyo? Ambia babu kwani unashiriki? Nyamaza. Pesa yote ulipata wapi? Hem madam bu kadar paran. Ikiwa una pesa nyingi, dada yako alikuwa kiumwa hapa. Hata pesa tulikuwa hatuna. Umeshindwa kuweza kwenda kutoa pesa kumsaidia dadako. Ela hakuna tulikuwa kuna. Hassan jamani, tulia na wewe. Mzee anaitwa Hassan mzee. Doğum günü hediyesi. Anaambia ni zawadi kwa ajili ya mwanangu siku ya kuzaliwa. Unanitia aibu. Hata kalmamış artık. Ama ben biliyorum. Sijai kuona. Yaani pesa nyingi kama hiyo unamnunulia mtoto simu. Sisi tunakosa pesa hapa. Anaambia babu yuko sahihi. Hasa anapigwa vita maskini ya Mungu damla pamoja na mwanae ambaye anaitwa Zainabu. Ağlamak çare değil, konuşmak çare. Anaambia usilie basi. Rahat. Tafadhali. Başka. Jaribu kurelax kidogo. Bismillah, mashallah. Hakkı yok. Anasema kuna kitu ambacho mimi nimekosa. Haki yangu kwa binti yangu sina. Benim kuzum. Ameule ni binti yangu eti. Söyle. Niambie sasa mimi nitafanya nini? Ne yapsaydım? İfanye nini? Bile isteğimi yaptım ben. Niliumwa na uchungu. Benim kuzum. Ule ni binti yangu. Ben doğurdum onu. Benim yaptım. Nilimzaa mwenyewe. Yule ni mwanangu. 18 yıl. Miaka 18. Bir gece rahat. Sikuweza kulala vizuri. Hata usiku mmoja. Wakati anazungumza kuna bwana ambaye anafika hapa. Kardeşim olacak bir de. Anaambia alipaswa sana dada yangu kuweza kuna kumjali yule mtoto. Huyu bwana alikuwa akisikiliza mazungumzo haya. Hameni baada ya miaka 18. Niye girdiğimi. Baada ya kurudi kutoka ndani ya magereza, nilitamani nimuone mwanangu hata usoni. Hiç unutmamıştım. Lakini sikuwahi kusahau. Hiç unutmamıştım. Na siwezi kumsahau kamwe. Niye kimse benim. Kwa nini hakuna ambaye anaweza kwenda kuniamini? Nilikuwa ni mwoga tu ndo maana nikafanya yale yote. Lakini pia nilikuwa ni mdogo sana. Lakini pia nilikuwa mwenyewe peke yangu. Hofu ya mama ndo ilikuwa inaniweza kwa kunifasababisha haya. Na hofu ya baba yangu, hofu ya kaka yangu. Na wengine kwa sababu nilikuwa ni msichana mdogo, niliamua kukataa yule mtoto. Lakini alikuwa ni mwanangu, nilikuwa nikimpenda sana. Bugün kızımı gördüm. Unajua nini? Dünya gözü. Binti yangu yule nilimuona kwa mara kwanza siku ya leo. Macho yangu yaliweza kwa kumuona. En son. Mara ya mwisho. Kardeşimin kucağında. Alikuwa katika mwili wa dada yangu. Yani alikuwa amekumbatiana na dada yangu. Ndio mara ya mwisho kumuona mwanangu, lakini pia alikuja gerezani wakati ni mdogo. Nilikuwa sitaki kusikia hata sauti yake kamwe kwa ajili ya uoga wa kujua kwamba mwanangu atauawa. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kafikisha miaka 18. Öyle geçip gitti önümden. Alipotokea tu mbele yangu ilihisi kama ndoto. Allah canına olsaydı. Ingekuwa bora sana. Mwenyezi Mungu akinijalia mwanangu awe tu arudi kwangu. Ingekuwa ni bora sana. Ağlamak çare değil dedim, konuşmak da çare. Nilisema kwamba kulia so solution, lakini mazungumzo ni jambo zuri sana. Diyeceğim, şaşırdım bana. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, sijui hata niseme nini. Dolarımın bedelini. Ambe lakini nitalipa kwa dhambi zangu, lakini pia watalipa wale ambao waliweza kwa kunifanyia hivi. Ne kimse verecek birisi. Sita muacha yote ambao waliweza kwa kuniharibia maisha yangu. Sita kani muacha. Yıldır bu kadar yükü tek başına mı taşıdım bunun bana? Ambe ulibeba maumivu sana kwenye moyo wako. Anasema ndiyo. Nilibeba maumivu. İş adamının oğluydu işte. Alikuwa ni mtoto mfanya biashara. Alikuwa na pesa nyingi. Yeye ndo aliweza kwenda kunibebesha mimba, lakini mwisho sali kuja kukataa mimba na kutaka kuweza kwenda kuniua.
Lakini pia mimi nilijitahidi kuweza kwenda kutoka katika mikono yake, ilishindikana na mimi kuweza kwenda kupelekwa jela miaka 18. Buldum. Babasını buldum. Ambe yule bwana alikuwa ni mbwa kabisa. Sitaka nimsahau kamwe. Kimi yanına bana dedi ki? Nilienda kumwambia kuhusu mimba hiyo. Oğlum yurt dışında. Lakini alinifukuza kama ng'ombe. Na alisema kwamba ataniua. Kinaldırmazsa. Senin de. Tena nitoke katika macho yake. Adana. Lakini pia nimtoe mtoto tumboni au nimuue yeye. Sasa mzee huyo alikuwa akisikiliza habari hii. Mzee huyo alikuwa akiogopa kweli kweli. Wakati ambapo alivyo alikuwa akielezea story hiyo kwa uchungu. Eh, na kwa hasira kwa kusema kwamba tamuua yule mtu ambaye aliweza kwa kusababisha mambo hayo. Ne bile ne arayabildim. Onu anambia nilishindwa kuweza kwenda kumuomba mtu yote msaada. Nilikuwa mwenyewe mwisho saa nikambulia kwenda jela miaka 18. Inaniumiza sana. Hebu ada wewe. Sabinti akaamua kuweza kwenda kutoka pale kwa ajili ya maumivu na vitu mbalimbali ambavyo aliweza kwenda kukutana navyo. Mtoto wa kike ambaye wanamuita Alive. Nimekuambia kwamba ipo story kubwa ya kumhusu mwanamama ambaye wanamuita Alive. Kwa lazima uweze kwenda sambamba nami ili uweze kwenda kuelewa story kubwa ambayo inamhusu mwanamama ambaye wanamuita Alive pamoja na familia kwa jumla ambayo ilikuwa kiweza kwenda kumzunguka binti huyu. Ipo story kubwa, lakini pia ipo sababu ambayo yeye iliweza kwenda kumpeleka jela miaka 18. Lakini pia ipo sababu ambayo iliweza kwenda kumsababisha yeye amkatae mwanai. Bora mambo. Asa, hii ni episode ya nani? Episode ya 9 inasema nini? Fatana sambamba nami, kumbuka inatoka na Universal Production. Chama la wana kama kawaida, tukizidi kuwakilisha. Twende sambamba. Tulipoishia nipo ambapo tunaanzia baba katika bonge la picha. Hii wanaita Aglama ane. Yani, usilie mama. Twende sambamba. Nam. Huyu ni Nasir D wa Universal Production. Tulipoishia nipo ambapo tunaunganisha.